Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili kwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe. Pia itakujia alama ya kengele, nayo utaibonyeza papo hapo ili mradi uweze kupata notification zetu na upate video zetu zitakazokujia kila siku. Leo nimekusogezea habari ambayo inakuhusiana na maisha ya Cristiano Ronaldo na vile alivyopambana kisoka. Cristiano Ronaldo de Santo Aveiro ambaye ni Mreno, huyu alizaliwa kwenye kisiwa cha Madeira nchini Ureno, akiwa amezaliwa tarehe 5 Februari 1985. Ni mchezaji wa soka wa Ureno, nafasi yake ni mshambuliaji. Kwa sasa anacheza nchini Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr na timu yake ya taifa hiyo ya Ureno. Mara nyingi huchukuliwa kuwa ni mchezaji bora wa dunia na kuonekana kuwa mmoja wapo kati ya wachezaji wazuri wa nyakati zote. Cristiano Ronaldo amepata tuzo 5 za FIFA Ballon d'Or, ambayo ni zaidi ya mchezaji yote wa bara la Ulaya na ni mchezaji wa kwanza katika historia kushinda mara 4 viatu vya dhahabu. Ameshinda tuzo mara 27 katika kazi yake, ikiwa ni pamoja na mataji 5 ya ligi kuu, vikombe vya UEFA Champions League, moja wapo ya UEFA National League. Cristiano Ronaldo ana staafu na kumbukumbu za mabao mengi rasmi aliyofunga katika ligi za juu za Ulaya, ligi ya mabingwa UEFA kwa ngazi ya mataifa, pamoja na magoli mengi aliyofunga katika michuano ya UEFA msimu wa ligi. Amefunga mabao zaidi ya 600 katika klabu yake na nchi yake, na sasa hivi imekadiriwa kuwa Cristiano Ronaldo amefikisha magoli 900, ikiwa na magoli 900 nguli huyu. Maisha ya Cristiano Ronaldo: alizaliwa Sao Pedro Funcha na alikuja parokia wa Funcha wa Santo Antônio kama mtoto mdogo zaidi wa Maria dos Santos Aveiro, ambaye alikuwa mpishi, na Jose Diniz Aveiro alikuwa anafanya kazi katika bustani ya Manispa ambayo ilikuwa katika kitengo cha muda. Jina la pili alilopewa Ronaldo ni la rais wa Marekani Ronald Reagan. Kaka yake wa kwanza anaitwa Hugo, baada ya kaka yake anaitwa dada wawili Elma na Liam Katia. Bibi wa yake anaitwa Isabella del Piero, alikuwa anaishi Sao Vicente. Mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 12 alijaribu kucheza katika klabu ya Sport Lisbon. Alisajiliwa kwa ada ya euro 1500. Baada ya alihamia Madeira kwa Alcohol klabu ya Lisbon kujiunga na wachezaji wengine wa vijana wa Sport katika klabu hiyo. Akiwa na umri wa miaka 14, Ronaldo aliamini kuwa ana uwezo wa kucheza ligi ya vijana chipukizi. Alikubaliana na mama yake kusitisha elimu yake ili kuzingatia kikamilifu soka. Alipokuwa shule na wanafunzi wenzake, alimtukana mwalimu na akafukuzwa shule na huyo mwalimu ambaye alisema hakumheshimu. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye, akiwa na umri wa miaka 15, aligunduliwa na ugonjwa wa moyo, hali ambayo inaweza kumlazimisha kuacha kucheza mpira wa miguu. Alipata upasuaji ambao uliondoa sehemu ya moyo iliyoharibika. Ilikaa masaa machache hospitali ya kurudi nyumbani. Alianza tena mafunzo ya mpira wa miguu miezi michache baadaye katika klabu ya Sport Lisbon, kabla ya kusaini kwa Manchester United akiwa na miaka 18 ndani ya 2003. Baada ya kushinda tuzo yake ya kwanza, kombe la FA, wakati wa msimu wa kwanza huko Uingereza, alisaidia Manchester kushinda makombe ya ligi kuu ya UEFA pamoja na ligi na kombe la dunia la FIFA. Alipokuwa na umri wa miaka 22, alikuwa amepata Ballon d'Or na uteuzi mchezaji bora wa mwaka wa FIFA. Alipokuwa na umri wa miaka 23, alishinda mpira wake wa kwanza wa Ballon d'Or na tuzo ya FIFA World wa mwaka. Mnamo 2009, Ronaldo alikuwa na mchezaji aliyetumia gharama zaidi kutoka Manchester United na kwenda Real Madrid kwa uhamisho wa paundi milioni 80.
Katika Hispaniola, Hispania, Ronaldo ameshinda tuzo 13, akiwa ni pamoja na mataji mawili ya La Liga, mataji mawili ya Copa del Rey, mataji matatu ya Liga ya Mabingwa na michuano miwili ya UEFA Super Cup. Baada ya kujiunga na Real Madrid, Ronaldo alimaliza mchezaji wa Ballon d'Or mara 3 nyuma ya Lionel Messi, mpinzani wake wa kazi, kabla ya kushinda Ballon d'Or 2013 mpaka 2014. Amepata rekodi 32 ya kufunga mabao matatu kwa mpigo ligi ya La Liga, ikiwa ni pamoja na rekodi ya kuunganisha safu 8 za mabao matatu kwa mpigo katika msimu wa 2014 mpaka 2015, na ni mchezaji pekee wa kufikia magoli 30 ya ligi katika msimu 6 mfululizo wa La Liga. Mwaka 2014 Ronaldo akawa mchezaji wa kwanza zaidi katika historia kufikia magoli 200 ya La Liga, ambayo aliyapata katika mechi 178. Mwaka 2005 na kuifanya klabu yake kuwa na magoli mengi zaidi. Mnamo mwaka 2016 Ronaldo alishinda mpira wake wa 4 wa Ballon d'Or kwa alama ya kupiga kura baada ya kuifunga la Udesma na kushika nafasi ya 11 Ulaya na kushinda Euro 2016. Cristiano Ronaldo alikuwa ni mchezaji bora zaidi wa Kireno wakati wote wa shirikisho la soka la Ureno. Mwaka 2015 Ronaldo alicheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa mwezi Agosti 2013 akiwa mwenye umri wa miaka 18. Yeye ni mchezaji aliyeshinda zaidi nchini Ureno na kupata mabao 3 kwa mpigo zaidi ya 140, na ameshusika katika mashindano makuu 7 ambayo yanajumuisha vikombe vitatu vya FIFA 2006, 2010 na 2014. Yeye ni mshambuliaji wa juu kabisa Ureno wakati wote. Alifunga bao lake la kwanza la kimataifa mwaka wa Euro 2004 na alisaidia Ureno kufika fainali. Alikuwa anahodha kamili Julai 2008 akiongoza Ureno kwa ushindi wa kwanza katika mashindano makubwa na kushinda Euro 2016 na kupokea Silver Boot kama mchezaji wa pili katika mashindano hayo. Alikuwa ni mchezaji wa kibiashara, alikuwa akilipo zaidi duniani na Forbes mwaka 2016 na 2017 pamoja na mwanariadha maarufu zaidi wa dunia na ESPN mwaka 2016 na 2017. Baada ya wiki moja uhamisho, tarehe 10 Julai 2018 Ronaldo alisaini mkataba wa miaka 4 katika klabu ya Italia iitwayo Juventus, baada ya kukamilisha uhamisho wa euro milioni 100. Uhamisho huu ulikuwa na juu zaidi wa mchezaji aliye zaidi ya miaka 30, na ni mchezaji anayeongoza kulipwa klabu ya Italia ya Juventus. Baada ya kusaini, Ronaldo alitoa haja yake na changamoto mpya kama sababu yake ya kuondoka Real Madrid. Uhamisho huu ulikuwa juu zaidi ya mchezaji aliye zaidi ya miaka 30, na ni mchezaji anayeongoza kulipwa na klabu ya Italia ya Juventus. Baada ya kusaini, Ronaldo alitoa haja yake ya changamoto mpya kwa sababu ya kuondoka Real Madrid. Nje ya mpira wa miguu, kwa kuwa sifa yake ilikuwa tangu alipokuwa Manchester United, Ronaldo amesajili mikataba mingi ya udhamini wa bidhaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vifaa vya michezo, vinywaji, mafuta ya magari, huduma za kifedha, umeme na michezo ya video ya kompyuta. FIFA Pro Evolution Soccer 2008, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 mpaka 2020. Star huyu ambaye anakipiga katika klabu ya El Nassr kwa sasa, ambapo akiwa ametokea klabu kadhaa, akiwa ametokea Sport Lisbon. Baada ya kwenda kwa Sport Lisbon akajiunga na klabu ya Manchester United. Baada ya Manchester United wakamuona Real Madrid, mwisho wa siku akatimkia zake Juventus, na sasa yupo katika klabu ya Al Nassr ya nchini Saudi Arabia katika ligi ya Pro Saudi, ambapo kwa sasa amefikisha magoli 900. Mchezaji huyu amefikisha magoli 900, mchezaji wa muda wote Cristiano Ronaldo, ikiwa ni mchezaji ambaye
amezaliwa tarehe 5 Februari ambapo ni mwezi wa pili 1985. Ni mchezaji wa Kireno, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kupata taarifa zetu usisahau kusubscribe, pia comment yako ni muhimu ili mradi tuweze kupata, tujue wapi tumekosea, wapi ambapo tunataka tufanye, mradi najua nyie ndo support kubwa, maana bila nyie support mwezi kazi yote haiwezi kwenda vizuri bila nyie. Ndugu mtazamaji, asante na tunashukuru sana kwa ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu usisahau kusubscribe, itakuja alama ya kengele na pia utaibonyeza hapo hapo ili mradi uweze kupata taarifa zetu na video zetu kila siku. Leo nimekusogezea habari ambayo inahusiana na Mario Balotelli, kujua maisha yake kiundani, maisha yake ya kisoka. So leo nakujuza kuwa Mario Balotelli jina lake kamili anaitwa Mario Balotelli, ambaye amezaliwa tarehe 12 mwezi Agosti ni mwaka 1990. Mchezaji huyu ni mwana kandanda wa Kiitaliano Mario Balotelli, na ameshachezea klabu kadhaa. Mario Balotelli anajulikana sana kwa kasi yake na uwezo wa kiufundi. Balotelli wakati mwingine hupewa jina la Super Mario na watangazaji. Anaweza kucheza sehemu yoyote katika safu ya ushambuliaji, lakini sana kama mshambuliaji mkuu, kwa maana namba 9. Yeye anajua kupiga free kick, ni mtu wa kupiga free kick hatari sana huyo mwamba, na anaonwa na wengi kama mmoja wa wanakandanda wa Kiitaliano wenye ahadi na matarajio kwa siku zijazo, kwa maana kwa uwezo wake, wanaona huyo mtu ana uwezo mkubwa sana. Mario Balotelli alizaliwa kwa wavele ambao walikuwa ni wahamiaji kutoka nchini Ghana, Kiafrika, au ni raia wa Ghana. Thomas na Ruth Parvo katika mji mkuu wa Italiano wa Palermo. Familia hii ilihamia Balgorno Mela katika mkoa wa Brescia, Rosbari. Muda mfupi baada ya kuzaliwa kwa Balotelli mwaka 1993, akiwa na umri wa miaka 3, familia ya Barua ilikubali kuipatia familia ya Balotelli Mario Balotelli, huku hatua za kisheria zikipitishwa rasmi na mahakama ya Brescia. Balotelli baadaye aliwashtaki wazazi wake waliomzaa kwa kosa la uwindaji wa utukufu, na kusema kwamba wao walimtaka tu kwa sababu ya umaarufu wake. Wanaishi katika mji wa Corcel katika sehemu ya Brescia kulingana na sheria ya 91 ya 5 Februari 1992. Balotelli alibidi kusubiri hadi siku yake ya kuzaliwa ya miaka 18 ili apeane ombi la uraia wa Kiitaliano, kwani kupewa kwa familia ya Balotelli ilikuwa kamili, lakini alipata uraia huo rasmi tarehe 13 Agosti 2008. Mario Balotelli alipata uraia wa Italiano tarehe 13 Agosti 2008. Balotelli alianza wasifu wake wa klabu ya Romenzane akiwa na umri wa miaka 15. Alipandishwa ngazi hadi kwa timu kuu na kucheza mechi yake ya kwanza ya ligi ya Serie A C dhidi ya Padova. Baada ya hapo maisha yake yakaendelea kwenda katika klabu ya Inter Milan, ambao walimsaini Balotelli kwa mkopo pamoja na chaguo la kumnunua mwaka 2016. Alianza katika kikosi cha vijana wasiozidi umri wa miaka 17 katika timu hiyo ya Inter Milan, kisha alijiunga na timu ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 ya Primavera akiwa na umri wa miaka 16. Alifunga mkwaju wa penalti uliovunja sare ya 0-0 katika ushindi wa goli moja dhidi ya Sampdoria katika fainali ya ligi ya Primavera, na alivua sifa kutoka kwa watu pamoja na mwenyekiti wa Inter Massimo Moratti. Balotelli alicheza mechi yake ya kwanza ya timu kuu mnamo Disemba 2007 kwa kuingia kama mbadala wa
David Suazo katika ushindi wa goli 2 dhidi ya Cagliari. Siku 3 baadaye alianzishwa katika mechi ya Coppa Italia dhidi ya Regina na alifunga mabao mawili katika ushindi wa goli 4-1. Balotelli alipata usikivu wa kitaifa baada ya kufunga mabao mawili dhidi ya Juventus katika mechi ya marudiano ya robo finali ya Coppa Italia kwa kusisimua katika ushindi wa Nerazzurri wa 3-2 ugenini. Bao lake la kwanza la Serie A lilikuja mwezi wa Aprili mwaka 2008 katika ushindi wa goli 2 dhidi ya Atalanta. Atalanta ugenini. Inter Milan iliendelea na matokeo bora, hatimaye kushinda Scudetto, ligi ya Kiitaliano msimu wa 2007 mpaka 2008. Balotelli alikuwa mbadala katika finali ya Super Coppa Italia mwaka 2008 dhidi ya AC Roma. Aliingia kama mbadala wa Luis Figo, Luis Figo Portuguese Mreno, na kufunga bao katika dakika ya 83. Inter ilishinda finali hiyo kupitia mikojo ya penalti kwa mabao 6-5 baada ya mechi kumkamilika kwa draw, kwa sare ya 2-2. Kwa sare ya 2-2. So kabla ya kuanza kwa msimu wa 2008 mpaka 2009, Balotelli alisaini mkataba wa miaka 3 ya Inter Milan mnamo Novemba ambapo ni mwaka 2008. Alifunga bao lake la kwanza dhidi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya upande wa Kristostika Noceres Famagusta, na kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi Inter Milan kufunga bao katika ligi ya mabingwa barani Ulaya akiwa na umri wa miaka 18 tu na siku 85. Alivunja rekodi ambayo awali ilikuwa ikishikiliwa na Bafemi Martins alipokuwa na umri wa miaka 18 na siku 145. Aprili 2009, Balotelli alifunga bao lake katika kwa Inter Milan katika sare ya 1-1 dhidi ya Juventus. Alinyanyaswa kirangi na mashabiki wa Juventus mechi nzima, pamoja na nyimbo kama hakuna Muitaliano mweusi. Hii ilisababisha Massimo Moratti kusema kwamba iwapo angeambia timu yake iwaache kucheza nyimbo hizi za kibaguzi za rangi, ilishtumiwa na mwenyekiti wa Juventus Giovanni Cobole Gigli. Juventus ilipigwa marufuku ya mechi moja nyumbani kwa sababu ya tukio hilo. Inter ilishinda taji lake la Serie A kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa mara 4 mfululizo Inter ilishinda taji lake kwa mara 4 mfululizo katika msimu wa pili. Na timu ya kwanza ya Inter Milan, Balotelli alikuwa na idadi ya tatizo ya nidhamu, hasa tatizo ambalo lilimshirikisha kocha Inter Milan Jose Mourinho, ambaye alimfukuza kutoka kwa timu ya kwanza katika nusu ya pili ya msimu mwezi wa Januari. Kocha huyu mwenye uraia wa Ureno alisema, mimi ninavyojua kijana kama yeye hawezi kujiruhusu kufanya mazoezi kidogo kama wachezaji kama Figo, Cordoba na Zanetti. Mapema msimu huu Mourinho alisema kuwa Balotelli anaonyesha ukosefu wa juhudi katika mazoezi. Balotelli alikuwa na nidhamu mbovu. Kutokana na matatizo ya kisheria, Balotelli hakuweza kuzicheza timu za vijana wasiozidi umri wa miaka 15 na 17, kwani bado alikuwa anafikiriwa mhamiaji wa Ghana. Mnamo tarehe 7 Agosti 2007, siku 5 kabla ya siku yake ya kuzaliwa ya miaka 17, Balotelli alipokea ombi lake la kwanza la kimataifa kutoka kwa kocha wa Ghana Claude Leroy kirafiki dhidi ya Senegal katika uwanja wa New Den katika mji wa mkuu wa London, Uingereza tarehe 21 Agosti 2007. Hata hivyo alikataa ombi hilo kwa kuonyesha tena utashi wake kuichezea timu ya Italy wakati atakuwa na umri wa miaka 18. Pia alisema utashi wake wa kuiwakilisha timu ya Kiitaliano katika kiwango kimataifa atakapopewa pasipoti ya Kiitaliano.
Kocha wa timu ya Italy ya vijana wasiozidi umri wa miaka 21 Piero Casiraghi alionyesha nia yake ya kumtaja Balotelli katika kikosi chake punde tu atakapopata uraia wa Kiitaliano mnamo tarehe 13 Agosti 2008. Hatimaye Balotelli alipewa uraia wa Kiitaliano. Katika mkutano wa waandishi wa habari siku hiyo, alisema ana nia ya kuichezea timu ya Italy ya vijana wasiozidi umri wa miaka 21. Miaka 21 mnamo tarehe 29 Agosti. Casiraghi hatimaye alimwita aje kujiunga na Azzurri kwa mechi dhidi ya Ugiriki na Croatia. Alifunga bao lake la kwanza la kimataifa katika sare ya 1-1 dhidi ya timu ya Ugiriki ya vijana wasiozidi umri wa miaka 21, kisha akafunga mabao mawili dhidi ya Israel katika mechi za kufuzu kushiriki katika mashindano. Mnamo Februari 2009, kocha wa timu ya Italy vijana wasiozidi umri wa miaka 21 Casiraghi alimshtumu Balotelli kwa kukosa kusafiri na timu yake kutumia ndege hadi Trieste, ambapo Casiraghi alikuwa na kikao cha mazoezi. Ilidaiwa kuwa Balotelli alilala kupindukia na ilimbidi ajiendeshe gari mwenyewe hadi Trieste ndipo ajiunge na wachezaji wa timu. Balotelli alionyesha kadi nyekundu katika dakika 86 ya nusu ya kwanza katika mechi dhidi ya wenyeji Uswidi katika mashindano ya vijana wasiozidi umri wa miaka 21 ya Ulaya kwa kuzua vurugu dhidi ya Porto wa Werder. Hii ilikuwa baada ya kufunga katika dakika 23 na kuiweka timu yake juu kwa goli moja. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, asante kwa kuwa nami kutoka mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ya Mario Balotelli nilokuletea, na nitakuzidi kukuletea makala zingine tofauti kuhusu wachezaji mbalimbali barani Ulaya na Afrika kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na asanteni sana, maana nyinyi ndio support kubwa kwetu. Asanteni sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nimekusogezea habari ambayo inamhusu nyota wa kimataifa ya nchi ya Tanzania na kapteni wake, Captain Bwana Ali Samata. Leo nimekusogezea habari yake, makala yake moto hivi, mradi uweze kupata kujua mwaka gani amezaliwa, amekulia wapi, amecheza wapi na mpaka timu yake ya sasa. So leo nakuelezea kuwa Bwana Ali Samata alizaliwa tarehe 23 Disemba 1992. Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa nchi ya Tanzania katika klabu ya sasa hivi anachezea PAOK, ambapo amepita klabu kadhaa akitokea Fenerbahce na kuendea nchini Ugiriki. Mchezaji huyu Bwana Samata ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, na kabla ya kuhamia klabu ya Fenerbahce ya Uturuki alikuwa anachezea katika klabu ya Aston Villa ya nchini Uingereza. Tanzania huyu ambaye alichezea katika ligi kuu ya England, na akiwa amepiga goli katika uwanja wa Wembley. Tanzania wa kwanza kufunga goli katika uwanja wa Wembley, Bwana Ali Samata huyu. Samata alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya African Lion FC mwaka 2008 nchini Tanzania. Alisajiliwa na klabu ya Simba mwaka 2010, ambapo alicheza katika nusu msimu tu kabla ya kujiunga na klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bwana Ali Samata alicheza kwa miaka 5 ndani ya TP Mazembe na kujijengea nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo ya TP Mazembe. Mwaka 2015 alishinda taji la mchezaji bora wa mwaka wa Afrika, na kumaliza msimu akiwa mfungaji bora wa mashindano ya klabu bingwa Afrika, ligi ya mabingwa Afrika, na kuisaidia klabu ya kushinda taji hilo. Samata alijiunga na klabu ya Genk ya nchini Ubelgiji mnamo Januari 2016. Alisaidia kufuzu michuano ya Ulaya maarufu kama Europa League na kushinda taji la ligi ya Ubelgiji, Belgian Jupiler League mwaka 2019.
Alimaliza msimu akiwa mfungaji bora wa ligi hiyo, akashinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji Ebony Shoes Award. Ebony Shoes Award ambayo alichukua mchezaji huyo bwana Samatta. Mnamo Januari mwaka 2020 Samatta alisajiliwa na klabu ya Aston Villa ya nchini Uingereza na kuwa mchezaji wa kwanza kutoka nchini Tanzania kucheza na kufunga goli ligi kuu ya nchi ya Uingereza. Samatta kazi yake Samatta alikuwa ni mchezaji muhimu wa TP Mazembe aliposhinda taji la klabu bingwa Afrika 2015 CAF Champions League, akifunga jumla ya magoli 7 na kumaliza akiwa mfungaji bora akishinda goli 7 akiwa mfungaji bora. Mnamo Januari 2016 aliposhinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kutoa tuzo hiyo. Katika ugawaji wa tuzo hizo ilifanywa jijini Abuja tarehe 7 Januari 2016. Samatta alikusanya jumla ya alama 127 akimzidi mchezaji mwenzake Roberto Kidiaba, mlinda mlango wa TP Mazembe na timu ya taifa ya DRC Congo, aliyepata alama 88. Baghdad Boneja, raia wa Algeria, alishika nafasi ya 3 akiwa na alama 63. Katika mchezo dhidi ya Maghreb Totoan ya Morocco, Samatta alifunga magoli 3 kwa mpigo, hati aliyofanya wasonge hatua ya nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Magoli hayo yanakumbukwa sana katika historia ya klabu ya TP Mazembe. FC Genk muda mfupi baada ya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika alijiunga na klabu ya KRS Genk kwa mkataba wa miaka 4.5. Tarehe 23 Agosti 2018 Samatta alifunga goli la 3 kwa mpigo, hat-trick dhidi ya Brøndby kwenye mashindano ya Ulaya maarufu kwa jina la Europa League. Alifanikiwa kupata tuzo ya kupata ushindi wa goli 5-2 Mei 2019. Alishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji Ebony Shoes Award. Aston Villa mnamo Januari 2020 Samatta alijiunga na klabu ya Aston Villa ikishiriki ligi kuu ya Uingereza, mkataba wa miaka 4.5. Uhamisho huu ulimfanya Samatta kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza ligi kuu ya Uingereza. Ada ya uhamisho ukadiriwa kuwa ni euro 8.5 milioni. Mchezaji wa kwanza aliyecheza siku 8 baada ya kusajiliwa dhidi ya Leicester kwenye mzunguko wa pili wa mashindano ya Carabao hatua ya nusu finali aliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Kwa matokeo hayo Villa walifika hatua ya finali. Samatta alifunga goli lake la kwanza mnamo tarehe 1 Februari 2020 alipocheza na Bournemouth, mchezo uliomaliza kwa Villa kushinda magoli 2. Goli hilo lilimfanya Samatta kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kucheza na kufunga kwenye mashindano ya ligi ya Uingereza. Akiwa Fenerbahce, Samatta alijiunga na klabu ya Fenerbahce ya nchini Uturuki tarehe 25 Septemba 2020 kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Ulipofika mwisho wa mkopo mnamo Julai 2021, Samatta alisaini mkataba wa miaka 4 ili sehemu ya makubaliano ya uhamisho wake. Tarehe 1 Septemba 2021 Samatta alijiunga na Royal Antwerp ya nchini Ubelgiji kwa mkopo wa msimu mzima. Ilipofika tarehe 16 Agosti 2022 Samatta alirudi tena Genk kwa mkopo. Uhamisho huu ulikuwa chaguo la Genk kumnunua. PAOK mnamo tarehe 17 Julai 2023 timu ya nchini Ugiriki PAOK ilitangaza kumsajili Samatta kwa mkataba wa miaka 2. Mkataba huu ulikuwa na nafasi ya kuongeza mwaka mmoja. Bwana Samatta ni Mdengereko. Maisha yake binafsi, Bwana Samatta ni Mdengereko kutoka Kibiti kwa kabila la Kibiti kwa kabila. Katika maisha imani ni Muislamu. Bwana Samatta huyu ni Muislamu.
So ni hizo nimekusogezea habari kuhusu Mbwana Samata ambaye wasifu wake na klabu ambazo alizocheza akiwa Mekongo akiwa na TP Mazembe Inafoot 2011 2012 2014 DRC Super Cup alichukua 2013 2014, klabu bingwa Afrika alichukua 2015, ligi kuu ya Ubelgiji msimu wa 2018 na 2019, Ubelgiji Super Cup michuano ya pili ya Ubelgiji 2019. Mshindi wa Ubelgiji 2019 Ubelgiji Super Cup michuano ya pili ya Ubelgiji 2019, mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika 2015, timu ya mwaka CAF 2015, mfungaji bora ligi ya mabingwa Afrika 2015, mchezaji bora ligi ya Ubelgiji 2019, mfungaji bora ligi ya Ubelgiji 2018-19. huyo ni Bwana Ali Samata huyo. Wasifu wake kwa ujumla ndugu mtazamaji na msikilizaji, kikubwa usisahau kucomment, kulike na kutupia subscribe yako hapo ambapo itakujia alama kengele ili uweze kupata taarifa zetu kila siku uchwao. Kama hapa nilipokuwa nimekusogezea habari ya huyu Bwana Ali Samata ambaye nikirudia tu kidogo, Bwana Ali Samata alizaliwa tarehe 23 Disemba 1992. Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Tanzania ambaye anakipiga katika klabu ya PAOK ya nchini Ugiriki, ambapo amechezea klabu kadhaa akiwa ametokea klabu ya African Lyon. Baada hapo akachezea klabu ya Simba, akacheza nusu msimu, mwisho wa siku akasajiliwa na TP Mazembe ya nchini Demokrasia ya Kongo, ambapo akaonekana na Genk, akachukuliwa na Genk. Baada hapo Genk wakamuuza Aston Villa pia nao wakaamua kumpeleka kwa mkopo Fenerbahce nao wakamtoa kwa mkopo Antwerp. Baada hapo akaenda zake PAOK. Bwana Ali Samata akiwa amecheza klabu kadhaa maana alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya African Lyon mwaka 2008 nchini Tanzania, na sajiliwa na klabu ya Simba 2010, na ambapo alicheza katika nusu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata taarifa zetu za kila siku uchwao. Leo nimekusogezea habari ya Kylian Mbappe. Majina yake naitwa Kylian Samni Mbappe Lottin. Alizaliwa tarehe 20 Disemba 1998. Mchezaji huyo ni mchezaji wa soka la Kifaransa ambaye anachezea katika klabu ya Real Madrid kwa sasa. Anacheza kama mshambuliaji katika klabu ya La Liga ya Real Madrid alipohamia kwa paundi 245 kutoka PSG Saint-Germain, na katika timu ya taifa ya Ufaransa. Ninaoza huyo Ufaransa. Anajulikana kwa kupiga chenga na nguvu na kasi, na kwa kasi ya kulipuka ni mwamba huyo. Kylian Mbappe alijitokeza katika wakati akiwa na umri mdogo, akiwa nyota za vijana ya AC Body, Clairefontaine na FC Monaco, akifanya kwanza kuwa mtaalamu wa timu ya hifadhi ya mwisho. Mbappe hivi karibuni akawa ni mwanzilishi wa kawaida na mchezaji wa timu ya kwanza katika kampeni ya 2016 mpaka 2017 na kuisaidia klabu kupata cheo cha kwanza cha Ligi 1 katika miaka 17. Baadaye alihamishia PSG, alihamishia PSG Paris Saint-Germain. Mchezaji huyu msimu uliofuata juu ya mkataba wa awali wa mkopo na chaguo la ununuzi wa euro milioni 180, na kisha kuunda ushambuliaji na kina Neymar na Edison Cavani.
kina Neymar na Edison Cavani. Mbappe alifanya mechi yake ya kwanza katika kimataifa Ufaransa mwezi Machi 2017. Baada hapo awali aliwakilisha chini ya ngazi ya vijana ya miaka 17 na chini ya miaka 19 kwenye kombe la dunia FIFA 2018. Mbappe alikuwa mchezaji mchanga zaidi wa Ufaransa kufunga kwenye kombe la dunia na kuwa kijana wa pili baada ya Pele kufunga kwenye finali ya kombe la dunia. Kylian Mbappe. Baada hapo wakaja kutwaa kombe la kombe la dunia. Mbappe alikuja kuchukua kombe la dunia akiwa kijana mdogo sana, mtoto huyo Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ni mchezaji wa kimataifa ya nchini Ufaransa, akiwa ni mwenye asili ya nchini Cameroon. Mwafrika huwa ana asili ya nchi ya Cameroon, lakini anakipiga katika klabu ya Ufaransa, akiwa naoza wao wa timu hiyo ya Ufaransa, na akiwa amenyakulia sifa mbalimbali. Na mwaka 2022 Katari pia alichukua mfungaji bora wa mashindano ya kombe la dunia, ambapo bingwa aliibuka Argentina kuna kuwafunga Ufaransa kwa mikwaju ya penati, huku mechi ikiwa imetoka sare kwa sare na kwenda kupiga mikwaju ya penati, na ambapo wakaibuka kidedea Argentina na kutoa kombe la dunia 2022. Hapo awali miaka ya nyuma Ufaransa ndio walikuwa bingwa mtetezi na kutoa, na ambapo Mbappe alichukua kombe la dunia akiwa kijana mdogo sana na kujinyakulia sifa nyingi, ikakuwa kijana mdogo sana. Kylian Mbappe akiwa ametimkia zake Real Madrid kwa sasa, na anachezea katika klabu ya Real Madrid, akiwa anashinda sasa hivi magoli. Mchezaji huyu ambaye ni hatari sana. Real Madrid wamemchukua akiwa anasaidiana na kina Vini Junior, kina Rodrigo, kina Bellingham, kina Jude Bellingham. Kinda huyu hatari ambaye anakipiga katika klabu ya Real Madrid, akiwa ametokea nchini kwa Ufaransa katika klabu ya PSG, Paris Saint-Germain, ambapo alikuwa amecheza mechi kadhaa na kufunga magoli mengi na kuwa mchezaji bora wa klabu hiyo. Kylian Mbappe ni mchezaji ambaye ni hatari na tishio katika timu yake ya taifa, pia na timu ya klabu, ambapo ametokea katika klabu mbalimbali ya nchini Ufaransa, na akiwa ameshinda magoli mengi sana, akiwa ametolewa kwa mkopo katika klabu ya Monaco na kutimkia katika klabu ya PSG kwa mkopo na kucheza mechi, na baada hapo PSG wakahitaji huduma yake na kumsaini akiwa ni mchezaji wao rasmi, na akaifungia magoli na kuisaidia timu hiyo kupata makombe mbalimbali na pia kuifikisha katika finali ya UEFA. Baada hapo wakaja wakafungwa UEFA, huku wakiwa ametimkia Real Madrid na sasa hivi kuisaidia katika klabu yake mpya ya Real Madrid. Kylian Mbappe huyu mtu ambaye ni fundi wa mpira na ana uwezo mkubwa na ana spidi ya umeme, anachenga na ana kasi ya hatari sana. Kylian Mbappe huyu ni mchezaji nguli katika klabu yake ya PSG. Jinsi ya umoja wa familia iliyomsaidia Kylian Mbappe na kupata umaarufu. Macho yote leo yako kwa mchezaji wa soka la Ufaransa Kylian Mbappe. Je, ataisaidia mabingwa hao watetezi wa kombe la dunia na kuifanya taji hilo? Ndio swali hilo mdomoni mwa watu waliosubiri maneno ya mchezaji huyu, ambapo pia aliweza kuwasaidia kuwapa kombe hilo la dunia. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 23 kwa sasa ataongoza Ufaransa, ambapo aliongoza kikosi cha Ufaransa dhidi ya Argentina katika uwanja wa Lusail, akiwa na nafasi ya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kushinda kombe la dunia la pili tangu alipofanya Pele akiwa na umri wa miaka 21 1990
62 akiwa alichukua bingwa wa kombe la dunia akiwa kijana mdogo sana Pele. Ni mmoja wa wafungaji bora katika dimba hilo akiwa sawa na mpinzani wake wa Lionel Messi, na tayari amefunga mabao 9 katika mechi za kombe la dunia na kufanya kuwa mfungaji bora wa 15 katika historia ya michuano hii hiyo. Kwa hakika ni mchezaji mmoja tu wa kiume katika historia ya Ufaransa aliyefunga mabao zaidi ya kombe la dunia, Justin Fontaine akiwa na mabao 13 yote mwaka 1958, huku mshambuliaji huyu mwenye kasi ya PSG akisidhihirisha kuvunja rekodi ya mbele yake. Mfaransa huyu namba 10 alizaliwa katika vitongoji kidogo cha Bordeaux kaskazini mwa Paris. Familia PSG, familia ya Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian baba yake baba Wilfred, mama Vaisla na kaka yake Jules Kembo Ekoko waliishi katika shamba la baraza hilo karibu na uwanja wa nyumbani ya Bordeaux. Kaka yake mdogo Ethan ambaye sasa ana umri wa miaka 15 alizaliwa baadaye. Kulikuwa na barabara moja tu ya kuvuka na uwanja ili Kylian kucheza katika saa nyingi na marafiki zake. Baba yake alihusika sana katika klabu ya mashinani ambapo alifundisha timu tofauti. Alikuwa na sauti na sifa zilizoheshimiwa katika ulingo wa Paris, katika soka la Paris. Mwanawe hakupendezwa na kitu kingine chochote isipokuwa mpira wa miguu. Anachotaka ni kupiga mpira wa miguu katika klabu hiyo, timu za baba yake. Kandanda ikawa kitu kinachofuatiliwa mara kwa mara katika nyumba yao, iwe na kutazama mechi kwenye television, kucheza na ushindano au marafiki shuleni, bodi au popote pengine. Mbappe alifanya kila kitu na kuzingatia mpira wa miguu juu ya kuta za chumba chake cha kulala. Anaweza kupata picha za Cristiano Ronaldo. Unaweza kupata picha za Cristiano Ronaldo. Ilikuwa wazi tangu utotoni mwake kwamba kijana Kylian alikuwa na kipaji kuanzia umri wa miaka 10. Pande zote za Paris watu wangemzungumza juu ya mwanasoka huyu wa bodi. Haikuchukua muda, sifa hizo zilienda zaidi kwa mji mkuu wa Ufaransa pamoja na kila klabu ya Ligue 1. Timu zote kubwa za Ulaya zilisafirishwa na wasaka wa talanta wao. Walifanikia kwamba Kylian Mbappe miaka michache ijayo atawakilisha Ufaransa katika mataifa. Walitaka kumuona akiwa katika ubora wake wa hali ya juu. Kwa hiyo familia yake ilibadilika na ofa kutoka kwa Chelsea ambao walimchukua Kylian Mbappe kwa wiki moja ya mazoezi akiwa na umri wa miaka 11. Baadaye Real Madrid nao walifanya hivyo alipokuwa na umri wa miaka 12. Wakubwa wote wa Ulaya walijaribu kushawishi yeye mwanzo kuhamia London na Hispania tayari kutoa chochote, lakini familia ilikuwa ikitaka kumjaribu mtoto wao, na kila mahali alipoenda alikuwa bora zaidi, hata katika chuo cha mafunzo cha soka cha Clairefontaine mjini Paris. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe na kulike na comment. Nashukuru ndugu kwa pamoja nami, na asante sana na tunashukuru. Majina naitwa Ahmed Harb Saif. Nitakuwa kocha wenu msaidizi nikishirikiana na kocha wenzangu Klopp Mene. Naomba ushirikiano wenu sana. Lusoja. Twende. Lusoja. Lusoja. Haya, twende Inigo. Lusoja. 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 Karatasi. Lusoja.
Ini gol. Lusoja. Ini gol. Ini gol. Lusoja. Ini gol. Lusoja. Dia anaitwa Jamal Rashidi. Cheza na nafasi ya wingi. Ini gol. Lusoja. Ini gol. Lusoja. Ini gol. Ini gol. Ini gol. Twende kwa nguvu. Lusoja. Ini gol. Lusoja. Ini gol. Lusoja. Ini gol. Lusoja. Lusoja. Ndio. Ndio. Na kukata.
Moja, mbili, tatu. Makofi kwake. Moja. Unaona mtoto jamani? Wewe kimbia kweli? Kimbia kweli, mwili ukikuuma ndo unaingiza. Yaani mwili ukikuuma ndo unaingiza. Kimbia kweli. Kwa mpangilio. Sawa, sawa Balela. Inigo. Soja. Inigo. Soja. Niko mesaini huko. Wewe ni karatasi nyingine? Sajili mpya. Mbali. Inigo mbali. Inigo. Inigo. Soja. Inigo. Soja. Niko mesaini huko. Wewe ni karatasi nyingine? Sajili mpya. Inigo. Soja. Inigo. Soja. Mimi ndio wakala wake. Unapata. Kule kuingia rais. Po, twende. Inigo. Soja. Inigo. Soja. Inigo. Soja. Makofi tafadhali. Kampata wewe, kampata. Soja. Inigo. Inigo. Soja. Soja. Inigo. Inigo. Soja. Soja. Inigo. Twende. Wapo Inigo. Inigo. Soja. Inigo. Inigo. Soja. Soja. Inigo. Inigo. Soja. Hapo.
Safi wanaume, safi wanaume, safi wanaume. Unainama kidogo. Safi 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 Roja. Safi mwanaume. Safi, spidi nzuri hiyo. Safi Damola, safi Damola. Ni contact ya kuposti TikTok. Safi mwenda, safi mwenda. Safi safi. Safi mwanangu. Ngozi ingia hapo. Ngozi ingia ujirushi. Hapo unaangalia. Unaangalia wewe kaja tu. Bado damu changa.